Sana ndani ya Safari TV, Safari Radio International. Sasa tunafanya viwanda vya kaunti. Tuko maeneo Epanga, maeneo ya Goodwill, ile njia ukivuka kwenye daraja kuelekea Epanga. Inaitwa Nasibi. Mambo ni mengi, shughuli ni mingi na nimefanikiwa kumpata mgeni wangu hapa. Tutako tukijadiliana moja kwa moja kuhusiana shughuli na jinsi njia hii inafaa iwe baada na kabla ya kutengenezwa, vigezo vipi na ni wapi na ni nini ambacho maybe wale ambao wanatutengenezea makontrakta ni nini ambacho wanafaa wajue. Karibu sana, maybe tuko majina. Kwa majina naitwa David Chami, kwa nickname Spereto. Mimi hii njia vile iko saizi bado iko na kazi yake. Lazima hakikishe wameweka mali maji inasafikia. Hizo ni mitaro ambazo zimewachwa. Kwa hivyo bado tu baada ya miezi 2-3 njia maji itakuwa ni katikati. Ukiangalia kwa umbali hii njia kuanzia hapa mpaka Mbanga, mali inaitwa Mbanga kule kwa taraja ya kuelekea Ebulonga, bado kazi bado iko. Na itaka paka itengelezwe ndio njia iwe ile inazapitika kwa njia nzuri kabisa. Maybe kulingana na wewe na hii muda ambao maybe MP wetu ameamua kuwapa contractor kazi ya kufanya na wameamua wamefanya kazi, unaiona vipi kazi hii? Hii kazi bado ingawa wamejaribu, naweza sema kwa ufupi wamejaribu na bado wako na kazi. MP Maungu lazima afute juu kabisa kamba lake vizuri, ndio aweze kuonyesha kenye alisema kinatendeka kabisa. Hii njia ilikuwa mbaya wakati yeye mwenyewe aliwachilia, lakini wakati wa Mlele hii njia ilikuwa iko safi kabisa. Haikuwa na matatizo hata kidogo. Kwa saizi lazima ajikaze ndaweza kutengeneza njia watu waweze kupita bila shida kabisa. Maybe naona kutoka Goodwill hii njia inaelekea paka wapi? Hii njia bila itengelezwa, map yake ni kutoka Rwanda kwa Goodwill ikuje ipite mali naitwa 𝐿𝐼𝐄𝐿𝐼 from there inakata ikielekea mali pale mbele naitwa Songolo kabisa. Inakata hivi ikielekea mbele kabisa, last inapita inaingia Kilingiri huku mbele. Kwa hivyo ni ya maana katikati hapo kupitisha watu, kusaidia watu kuweka mizigo zao na ile vitu ambao wameweka kwa shamba iweze kusafirisha kwa njia rahisi kabisa. Changamoto zipo na ndio maybe mwanzo wa kazi ya MP wetu Dick Maungu. Je, wakati inafika wakati wa jioni, usiku, kuna zile shida na matatizo ambazo tunakumbana nazo kwenye njia kama hii? Njia yenyewe iko na matatizo. Ukiangalia vile iko saizi, wamejaribu kuweka mawe, ingawa bado inahitaji kutengeneza, sio baada ya muda fupi maji itakuwa imerudi katikati kabisa. Tatizo liko wapi? Ni nini ambayo sasa na contractor anafaa fanya? Lazima awe na mikakati mizuri, good plannings, then hakikishe makarabati zimewekwa sehemu inahitajika. Kutoka Goodwill mpaka kwenda Epanga mahali ambapo nipo, hii yote imefanywa ndani chini ya bwana Dick Maungu. Tunasema shukrani na hongera sana kwa wote ambao wanatupata kutufuatilia kwenye mitandao zetu. Safari TV, safiri nasi, kazi mashinani, kazi safarini. Shukrani.